ilivyo katika kaunti hiyo kwa sasa. Tuungane naye mwandishi wetu wa habari Kitio Mika atupashe mengi zaidi. Kitio, kama unanipata, hebu tupe taswira kamili jinsi hali ilivyo katika kaunti ya Turkana kwa sasa. Na asante sana mwenzangu Paul Kirobi. Bila shaka tunakujia moja kwa moja kutoka kaunti hii ya Turkana, hususan hapa mjini Lodwar. Niko katika msunguko huu wa kaunti hii ama mji huu wa Lodwar ambao unaingia barabara hii jinsi unavyoiona Paul Kirobi, inaingia katika mji huu wa Lodwar, na vile vile upande wa kulia ni barabara ambaye inaelekea maeneo ya Kakuma. Na kwenye msunguko huu bwana Kirobi, ni kwamba vijana walikuwa wamepanga mikakati ya kukutana mali hapa ili kuweza kuandamana moja kwa moja hadi afisi za gavana wa kaunti hii ya Turkana kuweza kwenda kupeana ile malilio yao ama hoja zao kuhusiana na uajiri wa wafanyikazi katika kaunti ya Turkana. Wanasema kwamba kaunti ama ile bodi ya kuajiri watu haijatumia njia mwafaka ya kuajiri watu, na wakaweza kujadili ama walikuwa wamepanga kwamba wataweza kukutana mali hapa ili wakaweza kuandamana moja kwa moja hadi afisi za gavana wa kaunti hii ya Turkana. Lakini kufikia sasa hali ni tulivu jinsi unavyoiona. Barabara hii ni ya kuelekea katika mji huu wa Lodwar, na bado kufikia sasa hali ni shwari, hali ni tulivu, watu wanaendelea na biashara zao kama kawaida jinsi maeneo mengine ya nchi ilivyo. Na hapo awali nilikuwa nimeweza kuzungumza na baadhi ya vijana, wanasema kwamba si njia mwafaka ya kuandamana na kuweza kuenda katika afisi za gavana, ila ni wakati mwafaka wa kuketi chini na kuzungumza naye na kutoa hoja zao ili hoja zao siweze kutatuliwa. Tulikuwa tumesunguka, tumetembea moja hadi katika afisi hizo. Maafisa wa usalama wameweza kukita kambi maeneo mbalimbali kuweza kutoa hoja zao ili kuweza kushika doria, ili kwamba maandamano, kulikuwa na tetezi ya kwamba kuna baadhi ya vijana wataenda kuchoma bunge la kaunti ya Turkana, na vile vile wengine wataenda kuchoma afisi za gavana wa kaunti hii ya Turkana, Jeremiah Lomurkai. Lakini kufikia sasa hali ni shwari. Na moja kwa moja Paul Kirobi nikaweze kuzungumza na baadhi ya vijana. Songea hapa ndugu yangu, pengine usimama hapa, tuanze kwa majina yako, wewe ni nani binafsi, na je, vijana leo walikuwa wameweza wamepanga kuandamana lakini kufikia sasa hali ni shwari, je, ina maana gani? Kwa majina ni Humphrey, mfanyikazi nafanya biashara hapa kama ama hotelian ama GM in Carol's Kitchen. Now tumekuwa na mkusanyiko wa vijana hapa na pale tangu jana wakililia matakwa yao kwa kaunti, kutoka kwa kaunti na national government, but kililio chao kikubwa sana ni unemployment. Yes. Vijana wetu wamesoma, vijana wana kazi, vijana wamengangana hapa, kitu inaeleke iko hapa ni bodaboda kwa wingi ambayo haina kazi pia. Now the county assembly, county government nayo inalia, inataka taxi yao kutoka kwa the very very bikes out vijana wanatumia. Unapata vijana hawana chochote cha kufanya, idleness, there's a lot of idleness. Je, unaona hii ni njia mwafaka ya vijana kuandamana ikikumbuka kwamba kaunti ya Turkana ni kaunti ambayo imekumbwa na changamoto si haba? Kwa ukweli, kulingana na constitution of Kenya inawapatia hiyo majukumu, wanaweza andamana na kulilia malilio yao, so of which according to me na feel they're doing it right. It's only that the government should talk to the people. The moment at which the government talks to the people, not at the people, kila kitu itaendelea. The moment to stop kuongeleshana kama wananchi, umejua these guys we've elected them to serve us. Si eti ni wakubwa wetu ama ladha wako nini, lazima watusikize, wasikize matakwa ya wananchi ndio implement what the residents are asking for. Kulikuwa na tetesi ya kwamba baadhi ya vijana wanapanga kwenda kuchoma bunge la kaunti ya Turkana ambaye ni mita chache tu kutoka mali hapa, na vile vile afisi za gavana wa kaunti hii. Je, unaona hatua hii ilikuwa ni mwafaka ama unaona namna gani kwa baadhi ya vijana kama hao? Kwanza kabisa siwezi husisha chochote kama hicho na vijana wa hapa, sababu wameongea, tukisikia sisi tunakaa na wao, hatujasikia mambo ya kuchoma. Tetezi zao kamili ni wanataka kujua kabisa kama kuna funds zinatoka kwa national government to the county government zinatumika vilivyo. Vijana hawaja kuwa na tetesi ya kuchoma wala kuharibu mali. Vijana wamekuwa na tetesi ya kutaka kulilia haki zao, kwa kuwa waandikwe makazi. Kama kweli inasemekana kuna funds zinatoka juu, hawaandikwi makazi, hawaoni chochote kikiendelea katika county hii. So wanataka kujua hizi funds zinakuja, na kama zinakuja zinafanywa ama zinatumika vilivyo. Si eti mambo ya kuchoma. Vijana hapa hawana vurugu, ni vijana watulivu, unaweza angalia wame
wamesimama, wametulia, hawana maneno na mtu. Naam, asante sana Paul Kirobi. Ni baadhi ya vijana kutoka kaunti hii jinsi wanavyosema kuhusiana na swala nzima la maandamano ambayo kwa sasa hatuoni ikifanyika katika kaunti ya Turkana. Barabara hii ni barabara ya kuelekea katika afisi za gavana wa kaunti ya Turkana, na vile vile barabara upande mwingine upande huu ni barabara ya kuelekea katika kaunti ama bunge la kaunti ya Turkana. Paul Kirobi kutoka kaunti ya Turkana, mimi ni Kitio Mika na kurejesha kwako katika studio zetu za TV 47. Kwa niaba ya mpika picha wangu Davis Okware, kwako Paul Kirobi. Naam, asante sana Kitio Mika ukiwa katika kaunti ya Turkana kwa kusemezana na baadhi ya vijana ambao kidogo wanaonekana kutoridhishwa na uongozi wa serikali ya kaunti ya Turkana kutokana na baadhi tu kutokana na baadhi tu ya matakwa na matatizo ambayo vijana wa eneo hilo wanapitia. Lakini kwa sasa mtazamaji wa